I see your game has gone to another level. Yeah, but we'll talk amen. About that new music later on. Najua lazima kwanza niulize familia. Yeah, man. How are the kids doing? How are the kids? Wako bie kuruka. Wako tu hapa background. Wako area. Wako area. Wako VIP. Wako VIP backstage. Yeah. And you know, but many don't know about how you chose to name them, to give them the names they have. More than I talk, I am blessed. I'm gonna night one. Keep it real. Keep it real. Why did you give them those names? And what was wife and the mother will say? My combat certificate. That one, they can keep it real. Listen, man, come on, come on. Sisi wa tribal. Sini wa tribe. Oh, yeah. Yeah. So sisi si wa to tribal. Opposite ya tribal ni tribe all. So oh, tribe all and I got it. It took you a minute, but you got it. So tuliangalia tukona tribal mostly wanapenda ku divide watu na jina. Unasema jina yako unasikia na hiyo ni ya wapi? Kusema kama kwanza ni Eko. Hiyo ni ya wapi? Ya pili. Akisikia Dida sasa hiyo ni ya wapi? So anaenda street kwa tsemekani birth certificate ama ni nini na confirm ni ya wapi? Kutafuta tu malipa ku divide. So juu sisi ni wa tribal. Atupendi ukabila, tukasema jina zetu zitakuwa ziezi, show unatoka wapi, tunajua tuwe ni Mkenya au sio? Yeah. So keep it real, favor Dida, na brother yake anaitwa I'm blessed, wisdom Dida. Shambam. And your kids are very talented. They've come here on the stage, on the 10 over 10 stage before and performed and we've seen them. Is there anything that you advise them, because now they get, you know, they're following in your footsteps, right? Mm-hmm. So advice again, you know, wapeanga when they get industry at so young. Acha niseme mini Asha tu hata si advice. Mini Asha wenye tu Asha huambia msee ukikam church karibu the rest wewe jisoe tunajua this ni wewe na God. So mimi ni Asha tu kwa ministry. That is music, ama football, ama whatever career wanataka kudu, talents zao, mimi niko tu hapo kwa usher in. Kani ball ni wanunulia ball, kani mic ni wabaiye mic. The rest, unaachia God, au sio? Mfande wapate kwa church. Sana nipate kwa church, I love that song. All right, of course, you know, in the industry, so to compare industries, just for a moment, it seems that gospel is doing slightly better than secular in terms of payment. And so there are a lot of new guys who are trying to cross over, you know, and I say leo amesema nafanya song ya gospel mazani metachiwa. Do you think that these guys are genuine, they really want to turn over, wanataka ku sifu Mungu ama wanataka tu kama ku dish? Acha niseme opinion yangu haimata, opinion ya God ina mata. Me in fact as a brother nafurahia sana kuona waswaki cross over, unajua. At the end of the day Bible nasema enjoy youth yako, unajua, enjoy ukiwa young bado, unajua. Mm-hmm. So uki enjoy kwa salvation, ukijua kuna judgment mwishoe, ni better crossover. Hakuna happy ubamba kama msi amesevika. Hakuna kuchapua chupa nini, unajua. Unajua, ukiblake labda ubonge na Holy Ghost language, unajua in tongues. Robosketske. So, alafu kiangalia. So mimi na welcome na feel poa sana wasaki crossover. In fact na shout out Kenya yote crossover, unajua. Kwa sababu tunasema kwa hiyo kitu yenyewe hiyo ngoma yenyewe inafaa kubonga about. Hiyo story na bonga. Hiyo story na bonga naisema. Kwa hiyo ngoma. I understand you used to play soccer, football. Yeah. That was a big passion of yours. Yeah, ndio leo tu. Mpaka leo unachezanga? Sawa, lakini siku hizi nacheza kwa PS. But still though, kuna vitu nafanya na bola, ma tournaments una organize? Kuna tournament. Kuna na sisa PS. PS jo kuna wenyewe pia. Kuna ghetto championship, okay. Which ni tournament ya ghetto zote. Tulisema Kenya yote ni ghetto, au sio? Mm-hmm. Eastlands. Mm-hmm. Juu iko east. Mm-hmm. Kwa map, au sio? Yeah. Mwisho kabisa country ko mwisho eastest. Mako unaingia Indian Ocean ni Kenya, au sio? So in short Kenya yote ni slando. So basically hii tunaona ni 32 slums zenye ziko Nairobi. But tuna try ku offer pia hizo places zingine pia, unajikuna penye budget nafika, unajua. So but ni 32 slums, kila ghetto wagenatua team moja best
alafu zina compete pamoja kwa slam moja wani kawa World Cup ya mageto. Eh, na this year by the way na kawa mwezi wa 4 jo. Kawa kuna timu yako jo around na coaches, makochari wa nyaho mtaani jo. Karibu. Kwanza uchekwe. Nice. That's like fun. Yes, now, let's talk about the new song. Because I actually just saw the video this morning and I was like, man, that is a good look, man. Amen. Amen. So tuambie. Sisi niko kwa Yesu. Amen. Basically vile tulikuwa tunasema Kenya yote ni ya Yesu unajua. Eh, na geto wote jo ni wa Yesu au mababu wote ni wa Yesu. Si tafadhali binadamu yote ni wa Yesu. Eh, binadamu yote ni wa Yesu. So basically amen ilikuwa ni ku nika prayer unajua prayer yangu that country yote irudie God. So ndio sababu na proclaim kwa hizo chorus unajua alafu nasema mau kweli kwa verses mau kweli je unajua siko ashamed of the gospel sai unajua Buddha sita hide anything vitu MP3 yani zime happen before nakumka nikiwa mtoit kwa nursery huko nini ma crusade za mtaani tulikuwa ashamed unajua hata ukipatikana kwa crusade John Ngori naka kitu hii ni watu boring sana unajua unapata pastor jo akihubiri jo ameshikilia ka mic hapo kuna zile sijui mnazitaje mtaenu but mta yetu zikoitwa huja zile vitu zile za sauti za kipaza sauti sikizini za dawa ya mende nini hizo siku hizo ndio them days jo mpasi hizo siku jo mpasi ndio alikuwa nazo unajua so ilikuwa ni kitu ashaming sana na kumkata by the time nakuwa nikiwa tini yo kuokoka ilikuwa inakaa kitu boring sana ikai isu agina kaa yani ni kitu ya wezeka ukiwa karibu tu na ku dead alafu uko unajua so sasa ndio nasema kwa hii ngoma yani basically siko ashamed of the gospel sasa hii unajua eh jo amen tuna proclaim gospel na hii nation for Christ yani and your video is very swagalicious speaking of swag who shot the video who did the video for you video producer jo mambo wa mgeto tu fulani anaitwa Nizo. Shout out to Nizo. Very good work. If you haven't seen the song, you need to go and check it out on the YouTube. Yes, but for now, need a performance. Yes, we need a performance. I'm a brand new song. Yeah, we need a performance. So, I'm going to talk about it. Korokocho ni ya Yesu. Amen. Ikibera ni ya Yesu. Amen. Ikayole ni ya Yesu. Amen. Shambao. Make some noise for Eko Dydda!